Manufaa. Matumaini yangu ni kwamba msikilizaji ni mzima wa afya popote pale ulipo, ni kukaribisha katika ule uwanja wa Jukwaa la Manufaa. Fursa yako kujimwaya mwaya kwa kutoa maoni ama dukuduku lako. Ninachotakiwa kufanya ni uchambuzi wa barua yako na kusoma hayo maoni uliyotutumia. Naitwa Sylvia Mwehozi, moja kwa moja kutoka Bonn, Ujerumani. Tafadhali ambatana nami mpaka pale nitakapotia. Jukwaa la Manufaa hii leo linaanzia pale mji kasoro bahari Morogoro nchini Tanzania. Barua yako Elifuraha Musese, kusema ukweli, unashangazwa na namna mfumo wa afya nchini humo unavyoendeshwa. Sera ya afya inasema haki ya afya ni ya kila mtu na itatolewa bila ubaguzi wowote. Lakini unasikitishwa sana kuona wale wasio nacho, yani maskini, wanavyoteseka kupata huduma za afya. Mfano mzuri ni wazee, wanapata shida sana na kiukweli wanatakiwa kupata huduma hizo bure kabisa. Sasa wasiwasi wako ni kwamba kwa namna hiyo hakutakuwa na usawa katika upatikanaji wa huduma za afya. Hebu serikali ifanyeni wajibu wenu na mtekeleze yale yaliomo katika hizo sera mlizozitunga. Barua yako Elifuraha Msese wa Chuo Kikuu Mzumbe, Morogoro. Kutoka Morogoro Kiguna njia mpaka Shinyanga na kutana na Omari Mbaraka au Madenge wa Solwa akisema kuwa msemo wa kilimo kwanza una maana gani? Omari unasema kilimo hakipewi kipaumbele kwa sababu pembejeo haziwafikii wakulima na masharti ni magumu. Vifaa navyo bei zake ziko juu. Ukiangalia upande wa mikopo ya matrekta nayo haiwafikii walengwa. Wale wanaopata ni matajiri na viongozi. Sasa wasema endapo kweli serikali inamaanisha kilimo kwanza, basi lazima bei za vifaa zipunguzwe na pembejeo zipatikane kwa urahisi ili kila mkulima aipate, na kuchimba mabwawa kila kijiji kwa kutoa fursa ya kilimo cha umwagiliaji. Mwisho wasema asante mtangazaji, na mimi na kushukuru sana kwa maoni yako. Chazi mjeshi ama dereva bodaboda ukiwa Moshi Tanzania, unalikwea pipa moja kwa moja na kutua DW Ujerumani. Kero yako ni kwa hawa mawakala wa barabarani wanaokamata watu wanaoegesha magari ovyo. Jamani, hawa watu wanakera sana, tena sana, na wamefanya kama mradi wao. Alama ulizoweka hazionekani. Badala ya kukuambia umeegesha vibaya ili ujirekebishe, hawafanyi hivyo. Wanachokifanya ni kukuvizia na kukukamata kisha wakutoze fedha nyingi kuanzia 50,000 na kuendelea. Ushauri wako ni kwamba ni vyema kwanza alama za barabarani zikawekwa vyema na sahihi, na kweli kama mtu ataegesha gari yake kwa kukiuka hayo, basi akamatwe, lakini sio kama inavyofanyika kwa hivi. Naendelea na kipindi cha Jukwaa la Manufaa. Naikamata barua yako Mwalimu Kennedy Mpemba wa Kagongwa, Kahama, Tanzania. Leo unapanda jukwaani kulalamikia mila zinazomdhalilisha mwanamke na desturi eti za kumtakasa pindi anapofiwa na mume. Kitendo cha kumtakasa mwanamke husababisha magonjwa kuambukiza kama vile ukimwi. Unawaomba wanajukwaa wote kulaani na kutokomeza kabisa mila hii ya kutakasa ambayo ilishapitwa na wakati. Pia unyanyasaji wa haki za binadamu. Maeneo ya Ludewa, Iringa, ndipo unapopatikana Amosi Msanga, na leo wasema swala la kushushwa vyeo kwa baadhi ya watendaji hapa nchini kama lilivyotokea kwa wafanyakazi wa TANESCO ambao hawakuonesha mwenendo mzuri kiutendaji ni afadhali kuliko kuwafukuza, kwani tungesababisha kuharibiwa kwa familia zao. Ingawa pia ni muhimu kuwaonya vikali na kuhamisha vituo vya kazi visivyo na ulaji waliozoea, lakini yote hayo ni kwa ajili ya huruma, vinginevyo sheria zinapaswa kuzibadilike kama tuna nia kudhibiti uozo serikalini. Uchumi Philbert pia wajulikana kama Baba Koleta wa Kahama, Tanzania, kwanza unatoa salamu kwa watangazaji wote wa DW. Kwa niaba ya wote nasema asante sana. Leo ungependa kuzungumzia kero ya nyumba za kupanga. Mara nyingi nyumba hizo zimekuwa na mlundikano mkubwa wa wapangaji katika nyumba moja, na wakati huo wote utegemea choo kimoja. Hali hiyo inasababisha kipindi cha mvua kinapoanza vyoo hivyo kufurika na maji machafu kusambaa hadi mitaani na barabarani. Na mara nyingi utakuta watoto wanacheza katika maji hayo na kukumbana na magonjwa ya milipuko. Serikali zetu za mitaa zinatakiwa kulifanyia kazi swala hili na kuwalazimisha wenye nyumba kujenga vyoo vyenye hadhi kulingana na idadi ya wapangaji wanaotegemea kuwapangisha. Na vinjali bado maeneo hayo ya Shinyanga, Fikiri, Dario, Gakala, unaniambia uko tayari kulikwea jukwaa.
Maoni yako hii leo ni mauaji yanayoendelea nchini Kenya baina ya jamii mbili. Swala hili limekuwa la muda mrefu bila kupatiwa ufumbuzi. Ushauri wa bure kwa serikali ya Kenya, chukueni hatua za haraka kukomesha mauaji hayo na mtafute namna ya kuziunganisha jamii hizo mbili zikae bila kugombana. Kama kawaida ya Jukwaa la Manufaa, tumezungumza na msikilizaji wetu kwa njia ya simu na yuko tayari kutoa maoni yake. Asante sana, huyu ni Njingo Edwadi kutoka maeneo ya Busenda, kama Shinyanga, Tanzania. Vyombo vya siasa kwani limekuwa chanzo kubwa la machafuko barani Afrika. Ukiangalia siasa imeelekea mauaji mengi yanafanywa na siasa. Ukiangalia hali ya zamani haikuwa hivi. Siasa, wanasiasa inatakiwa wawe makini na kuangalia katika swala hili, kwani linapelekea machafuko barani Afrika. Ukiangalia kama nchi kama Syria ambazo zimeingiwa katika mzozo, ni siasa tu ndizo ambazo zinapelekea katika machafuko hayo. Asante sana kwa maoni yako. Kama nilivyofungua kipindi hiki, natia nanga kwa kurejea tena mkoani Morogoro kwake Kea Joshua Kea, ambaye anakerwa sana na barabara za mitaani. Halmashauri inajitahidi sana kukusanya kodi za majengo, lakini mbona hakuna maendeleo? Kwani hizo fedha zinakwenda wapi? Sasa unaomba kodi zinazokusanywa zirudi kuwahudumia wale waliozitoa na si vinginevyo. Msikilizaji, mimi sina la zaidi kutoka hapa Bonn, Ujerumani. Kumbuka kwamba ulikuwa ukisikiliza Jukwaa la Manufaa. Naitwa Sylvia Mwehozi, mpaka wakati mwingine, kwa heri.